Na mwatungizi wa stamili fuwa zimbawa za matangazo himi asubuhi ya leo mbili hahomu mbushuriani za khairi wa nanyeli umademurubu ngao haruma zimbawa za Facebook na oyu mademutorso mao haruma imbawa journal le politique na leo sitongo kasi nyingi rehumu anyesani shiushini shini shiulio mashangi wana umuafi kwa isiwasha cha nzwani bwana Anisi Shamsidin shio shilio na ilmu muhimu ilmu njema kabisa na mengoni mwazo de utukufu wa mkomoro na mengoni mwazo de zi vomana za watu wa mbali na mbali iliomba wakati iliomba wanazi vomana mengoni mwa mabavu iliomba yari shughulisha haku haku watu wengi wakati iliomba wanazi vomana Orumia ile ilio mba divize pour merenye na sir sijwa mba debarlo na we harma zile razini doa si huzungu hanzia wantu waende harma ranzanise wanzwani pasko wanzwani wawo wawo wana maumani ilio mba maumani yani kayasi mba wasarema na nsoma au wasivuti ya na mawe li maumani yalu harma za ankilu na zoro donc là voyons mon mani matziro kabisa et titre chio srongwa mani si swali nti ceci n'est pas une réponse na mengoni mazi lo muhimu harma ishoshini wanyangu andisa hii avant propos ata mtu awaswili harma i résumé chio ilmu muhimu mengoni mazi ilmu namna ilio ba mtu angie chio anyesa harma mikabala tumoja la timili tarikh hiyo bayo isitia watu wengi udu manake isome swa na mna lazima ni hususan hususan de harma tarikh hiyo swa shamauri na mna hiyo aba deshi ya utiwa maori ya majindo hilo mbali ya hijiri umoni hata watu wa jawaswili harma operation ya msadarmana waziri wa zabar za ndani za Faransa stambu nziro zliyo mbazo za harma eshizwa shamaori hususan ya maji mabaki yiliyo madera parara futsa matso harma ishio shini yo mabaki ya mashuhuri na mengoni mwa mabaki ya yori walsu ala la jisi wabani suala muhimu ulana na maji ya maori ulawana na ya maji na stambu nziro zere maoshi wa shamaori na inamna iliyo mastaza nyesewa stambu zini amba isibabu wa komori walio hao maori nensu ala disiwa kedi la France face au manque d'eau a maori nensu ala muhimu mashuhuri ini delbaki ya larbein le shioshini mana ini armazilu haza shi literatuir wa surungwa maini urungula ese shioshini shio muhimu Ishio kabla ya ukamaringe umoni rifanye promosyon rakum prezente ya lishutu delbao rimambie ni na hamu hao haraka mikabale liyo madera para ra soma que dit la France face au manque d'eau a maori ha nere renge zinyakati na umakinifur lindulie wakatika wamba wajitwe ratoka harma ishisiwa rijwe rimhoji ya marangina ile rijwe swafi Mnofu eshio, si shio tishilibavu, mana shio mtiti, nisiswa linti, ceci n'est pas une réponse. Wantulo makama pale jeli nyangu mandoni, shishangiwa na mwafidu eshisiwa sha mzwani. Suala la maji ya maorelo, suala lo muhimu, na suala lini. Harma eshio shini mwanvani, mwafidu yende na wanyesa, mba naema au tajiri, maori ufana naona maji, kwa silazimu waka mihonuni mamjeni. Faransa wa mjini, harma isuwa shamauri hata ikinyume riwono uzo zuloma de zilio anaktualite, harma isuwa shamauri baambiza maure, somo magazete riwono harma za Facebook riwono baambiza maure wa serata wa adai marazmani wa didoa tsengele mana dido kasitibu ya masu ala muhimu departoma na meni yomba wenyo wasi zonyeza falaki nside babo tu be hutengwana na hutsungwana woni mwa maswa ya komori yo manne itungisa mwa fiwe shisiwa aende na wanyesa ama wantiri mwa rwaka harmazi nyangu harmwe gouvernement central ata wasu ya harma maswa
ojiviwa haku haku warumie humanisa yani mon division de arumi lavani warumie amaumani ne wajue wa home harba yes mengon mailmu muhimu zilo tena mon mwishoshini washoshini ratu rslazimisha wanazoni me universite pia sans exception wa somme shoshin shosto parwana de avin los malamim wasi groupe médiatique CM et Shuri Rinashu ri tamani wa shuna mwafi go iswa chanzwani ba bande ilio mar tamani ya shu ri elewa ma lazmani shoshin shisbaki tu shin tishio shaka mordi zio zangi wa watu wa nyesa watu wa madisi be shin shio shatare hi shin shio sha ilmu ma ilmu muhimu mashuhuru ndio moni ma ishio shin na haivu ndio amba asiswali nsi namna ile ya marinsi ya vingwa nyangu ima hayo nokto za tarehi na mengono mama bavu rende tari ari tanabahi amba mkomori wai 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 arengwa otaji harmai espace Schengen karse namba lirsi karse la tsa wakati mengono mama mifano ile yoma irengwa harmai shoshini na serasomo wan harma wakati wakamsafara muhimu ministre des affaires étrangères wa komori akuenda Bruxelles de na medio mari tia komori gogoro mosi ka obligé à aller ta wasule arma mkabala ama kinsia ko tatu so fi passeport ya France ya ina pare a viri arma e frontière yo carson watse na maibu manaibu ke sina place arma e si contexte yo falakin wananya wa komori wa starabu wa antu angi hao watangazaji hususan ma universitaire simirani arma baraza la lecture line ile mshemwelewe swafi na mkabala wangina ulo mamahim ndi baki ala 30 la legende du beberu beberu yo sicilia na pia wa komor oni tidon maisoma il baki alini wantu nyingi dio mamtozi mtozi renga ba waser tsorenga rengel jukuma nyanguzi le razini ri yani mfumo radu editora ikai hensi mindu ya he arma la kuru e shwa chanzwani ritso ritso andiso kufanya eventi na promotion ya ishoshini hanamna njema mana ishio vora soma et logique comorienne voudrait que ceux qui sont au pouvoir ceux qui sont au pouvoir va voir ni si waye arma yezis les razines yani shikomori au komori o si ça s'enivre jusqu'à oublier les raisons que les ont poussé à s'engager en politique une des arma résumé na une logique mhim mashhoul et logique yo anisi kajitoa umoni rselo afete mbaye ana inirungolar maloya shimanga i franc parler itongesa ma baba ndiza na damu mboka ajiwa fite fite na iwe yahe be yo kesimzia si yangi bani rungola ma immortalizes discursai unezwahi na ustarabu lo mari auto umoni mwishoshin wanyama intellectuel pia wensi simuvani msome shoshin chini tshoshingi mkinshia bale ta malza vera cafe tkati shi si somo deja mkabala muhimu ilio mara hijiba mbarto marua na ni sregia sofia arma ititri lindel bakia lastin arma ishio des raisons a invoquer de notre silence à tous yani in mengon ma mabaki ya muhimu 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 mashhur harma ni swali nti wala kali ya majawabu be ni swala la di tisao wa mwafi wa iswa chanzwani na mnaidi uma di apanga ishoshini na yakini balazmani vuke suite logique na kawaiti la shangi yao au shudunga wani be ni simia na utafavali wanamuji ususwani walu armazi universite wa asume haku haku ishoshini watu nyingi matuzibeti umonvani watu fanya itafauti
baina ya ntambo nyingi zilo mazo kilwana tule makioni ulaana na tarehe ya maswa yo manne na namna idio ama mbeberu kom ya rongula bani a kokorao nsi harma zi kanivo za valambali za vimengu sijua fete mbalio harma droit international izo lio mazu karsisi zamisa lakini waserfanya tini nyangurandi sa usome shiu kakule lio marsimpara rsimambia mavangiwa shiu na shoshitu ufai harma ubinadamu wa horabuzi ushue wa ulahavi ulidini na namna alazmani ujivinge ili wantu wasailishe uonezi wa masuala muhimu mengoma masuala rijual suala la wambushu suala ili umalkalima ulo ulo lkadziru wantu hulrongo wa harma zanyo zao suala ili uma 8000 kilometri ya msadarmana haifanya ata huja Komori aji a ta huja Komori aji rendeni adumbidze wa Komori harma jivanda shantsi shao sintongo ili uma yo ntongo nyangu falakin ishiyo shirva jitadi rone hama one ziangina tena namna muhimu ili umoni ilichofanya jiti adzatu nyangu jurnali ya lo politiki ya mesu zijuhudi rchozifanya rahi imahisoma ishiyo mpoli mpoli kakula numero chotia manabavu wa ishiyo ili wa somezi wa ntudio mojivyo hapu hapu na jurnali yao harma mpango watunu wa dimanche literaire mpango ili umari utualia varike marnamezi miraru harma umoni mwishyo shimi rahai soma na ufanya barama jidio matutungisa wakomuru wengi waelewe funro muhimu, masuala muhimu wajijiseyo wajijibuyo au waone namna za huya jibu neti suala langina nisi swali nchi wala limiti jawabu yele mwanande namna mwafidhu weshiwa shia mtuani wana anisi shamsidim do mjuo mashuhuru mwono fundi na mengoni mwanazo niliomba de awasoma wasira raumu wao wananya wasungizi wastamilifu karsola tsa wakati mwingi juste la kotsari mambieni ba harma za dakika ile ma derazi renga dakika 12 kwa para 15 ra kotsari mambieni de tukufu na utajiri ndio muoni ma ishio shimi ino utajiri ndio ambaka kula mstarabu wa ins avutse ya macho atujua ngeze atujua rekebeshe atujua maana shishi ushangiwa na madam tujue kama wa bambu za ntongu makashinda zitanganya fete falakini shura soma ankiliatu iburdishi kabisa wala katuzi ya husoma kufanya na namna ya mashababi hususan wa university wake umoni mwisho shini na ikaa mashindano na ikaa matamanio ya ishio ndicho ufanya zi namna ataishio shishwe shike matsoni mawana wa Komori ndio barswali ndiliar mama mitano 10 waje warengezi mafunge ya mbali na mbali ya nchi maboti zangina de humwambia natuwa Mungu amtukuza na muhafadhi dakika ile madaraka rafikana dakika 15 harma mpango watu dimanche literaire na se wanrisa hau munasaba waishio shamuafivu waishio shanzwani ashtoa ni si swali nchi ceci n'est pas une réponse le rakusar mwambia ni tumba shio shtola de karangia ngia umonir mwambia na bandhi za nuktoa idiomazi zivitso harma shoshini na mengoni mazinuktazo de yura mwambia nabo les gens de Mbeberu ni bavu muhimu kabisa bavu mashuhuru kabisa babo wananya watsungizi wastabilifu wa Komor magazine Komor news na ilmu iliyo mawa muhafidhu wa shanzwani fundi mzamani wa lugha ya Kifaransa ai baba za harma shoshini hahulamu wa Mkomor hahupata ini rongolo aor surjua rongwe magandile harma bandi zanzia basi ukia tu maana vale vaili mwilo muhimu mtambo zo mtu kazi mtu kazono wakati mwingi mtambo mtu zikia babo na rsume ruone tungilo mbali yangi homo ngani nita upara van karsila sa wakati mwingi wananya marbunga Mungu amtukuza na mahafadhini harma zimbawa za matangazo zanyu Komor news Komor magazine na journal Le Politique
Mungu amhafadhin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.